Jamani, leo sio hata itakuwaje jamani, mzigo mtaumvusha boda kweli? Maana na bosi wangu nakwambia amenikazania kweli kweli, ama dawa niavushe boda. Sasa ni sio nitafanyaje hapa? Na polisi nakwambia wamejaa boda kweli kweli, wanafanya ukaguzi. Sio itakuwaje leo jamani? Huu mzigo nitaweza kuuvusha kweli? Hapa cha kufanya hapa, yani singie msala kufungwa hapa, inabidi nimsakazie mtu hapa, nimtafutie mtu mjinga mjinga nimsakazie. Ngoja niende nisoge mbele hapo, nadhani nitapata mtu yote tu anataka kuvuka boda nivuke naye. Ngoja nione. Hii safari ya leo hii inaonekana ina gundu kabisa yani. Maana ni kadri ninavyozidi kuendesha gari naona kabisa yani, yani sina raha, mwa unanidunda kweli kweli. Yani hapa naona kabisa nitakukamatwa na madawa haya. Na kweli kusafirisha madawa hii kazi sio nzuri. Ngoja niangalie tu namna ya kumpata mtu yote. Yani huyu hapa kashajichanganya, anasimamisha gari, anataka kuomba lift avuke boda. Kashajichanganya tayari jamani. Ngoja kwanza nimchomeke. Umu umu shauri zake. Kaka, habari yako? Dada, salama kabisa. Sasa nilikuwa nataka nivuke boda, unaweza kunisaidia kuvuka boda pamoja? Maana na mimi mwenyewe na passport na kila kitu hapa, tunaweza tukavuka tu boda, maana ukaguzi hautanitisha wala hamna shida yoyote. Haina shida kaka, tunaweza tukavuka pamoja, ila sasa kuna kitu kingine nataka unisaidie. Sio unaweza kukubaliana na mimi, maana nina shida nyingine ambayo ninataka mtu anisaidie hapa ndani. Sasa sijui unaweza kukubali ukanisaidia. Sasa mrembo kama wewe, kwa kweli unapata shida? He? Na una gari, una muonekano mzuri namna hiyo, una sura nzuri, mtoto umependeza, alafu una shida? Wewe niambie shida yoyote, mimi Kimaro nitakusaidia. Mimi ndo Kimaro kutoka Kishomundu na ninasaidia sana warembo. Na wewe kama mrembo kama wewe unaniomba shida eti nikusaidie, wala hilo limeshaisha tayari, wala hata usijali. Wewe taja shida yoyote ile hapa duniani, mimi ninakusaidia. Hata kupambana na kupigana kwa ajili yako nitafanya, wewe sema tu. Yaani usijali kuhusiana na masuala ya urembo na gari. Mimi nakwambia hivi, hii shida hata kwa malipo nitakulipa. Wewe usijali, ni shida ambayo nahitaji tu mtu awepo hapa ndani ya gari yangu, alafu tukienda kwa mbele, kama polisi atatusimamisha kwa mfano, akatufanyia ukaguzi, chochote kitakachotokea, wewe ndio uwe bosi wangu. Yaani nataka wewe ndio uwe kama vile kiongozi wa serikali, nimekubeba huko ndani, alafu wewe ni bosi wangu, sawa eh? Kwa hiyo mambo yote yale yatakuendelea kwa polisi au kwa trafiki, kwa vyovyote vile. Yaani wewe ndio wewe unajibu maswali, sawa? Wewe ndio unaonekana mmiliki wa hii gari, wewe ndio mmiliki wa kila kitu huko ndani. Mimi ni mfanyakazi wako. Yaani nisio kama mpenzi wako au mchumba wako wala chochote kile. Wewe na mimi tu tunahusiana katika masuala ya kazi. Yaani wewe kama bosi wangu vile ndio umeniajiri. Sio ile huko tayari? Sasa mrembo, kwa hiyo kazi naona ni kazi ambayo tayari imeshaingilia uhuru wangu. Maana sasa masuala ya kuwa tena kiongozi wako sio bosi wako, wakati mimi nataka tukuvuka boda na mambo yangu mengine. Sasa sikiliza, maana mimi huko naenda kibiashara zaidi. Hapa inabidi tuanze kibiashara. Sasa utanipa shilingi ngapi wewe? Kwa hiyo kazi ukiifanya vizuri kabisa, mimi nitakupa milioni 3, sawa eh? Na mimi pia niko tayari pia, hata kama ukiniambia pia unahitaji twende tukapumzike, tutapumzika pamoja. Ila milioni 3 ahadi kabisa nakupa, usijali baba, sawa? Iru. Yani hapo kwenye kupumzika pamoja hapo ndo uliponidaka hapo sasa. Hiyo milioni 3 hata usijali. Hata ukifanya milioni 2 haina shida, mimi nitakupunguzia tu. Wewe hapo kwenye kupumzika pamoja hapo ndo umeongea maneno sasa hapo. Maana uko boda, mimi ni ugenini huko, nitapumzika na nani? Na kama hivi tutaenda tupumzika pamoja, basi usijali, mimi hata kupigana kwa ajili yako nitapigana, na hata kuua nitaua. Wewe tu niambie tu niingie kwenye gari sasa twende. Wewe ingia tu twende. Yani light angelijua kinachoenda kumkuta. Yani angeachana na mimi, eti anaenda kulala na mimi, alale na nani? Anaweza kunitofiola mimi, sitofioleki kipumbavu pumbavu mimi, anijui vizuri huyu. Shauri zake, na hili kimeshamlamba tayari, ameshakanyaga. Wewe acha tuende. Dada, gari yako inanukia vizuri kwa kweli, unajitahidi kuitiatia udambu udambu. I say, gari ni nzuri, wewe mwenyewe ni mzuri, na udambu udambu kama huu, yani unaonekana kabisa unajitambua. Basi dada, tunaweza tukaendelea na safari tu, haina shida. Kaka, kwa sababu tayari tumeshaingia kwote, tunaenda na safari moja, ni vizuri tukafahamiana majina. Unaitwa nani? Wala hata hilo usijali, mimi kwa majina naitwa Kimaro Masawe, na nimetokea huko Kishomundu, huko katikati huko. Na huko Kishomundu unajua natoka wajanja wajanja, mjanja mmoja hapa ni kama mimi hapa sasa. Ndio hivi yani, naenda zangu boda kufanya biashara biashara huko. Wewe hata usijali, tutaishi vizuri tu huko tukifika. Wewe unaitwa nani kwani? Jamani, haya bwana, mimi naitwa Helena. Ninafanya biashara na ninatokea Dar es Salaam. Ninafanya biashara za kusafirisha mizigo. Kwa mfano kama una gari yako naweza kukusafirishia kutoka Dar es Salaam kukuletea. Na kama pia una mzigo wako private naweza kukusafirishia kupelekea hata nje ya nchi kwa kutumia usafiri tu wa gari kama hivi. Kwa hiyo kama hivi naenda boda huko, kuna mzigo hapa wa mtu namsafirishia nampelekea. Kwa hiyo hata usijali, sawa eh? Asante sana kwa utambulisho dada Helena. Ninafurahi sana kukufahamu mrembo, maana kusafiri na mtu anayejua biashara pia ni nzuri. Maana na mimi mwenyewe ni mfanya biashara fulani fulani hivi, naenda kufanya huko boda huko, nataka nivuke boda kidogo nikafanya biashara fulani hivi, na pia napenda kujifunza biashara tofauti tofauti.
na hivi nimepata wewe mrembo ambaye unajua biashara biashara. Kwa kweli tukifika chumbani tukiwa tumelala hivi tutasimulia simulia biashara tofauti tofauti, nitakufundisha simulia ya kwangu na wewe utakuwa unanisimulia za kwako. Kwa sasa hivi acha tu tuendelee kupiga piga story story tu vizuri vizuri, vingine tuachane haya mambo ya biashara bwana. Tuongelee masuala ya urembo urembo. Mtoto una lipsi nzuri, una pua fulani vya kinyangindo panapana hivi nimeipenda kweli. Na hayo macho sasa makubwa yani. Hehe. Kwanza tulivyosimamisha gari nilivyokuwa na kuangalia kwenye kioo, yani nilijikuta tayari nimesha fall in love na wewe. Mtoto ni mzuri kweli kweli. Nashukuru sana Kimaro kwa utambulisho na mambo mengine yote. Tutazungumza vizuri tukifika chumbani. Sasa tumeshakaribia boda hapo. Unaona wewe traffic mbele amesimama hapa anasimamisha gari. Sasa akishasimamisha gari mimi nakuomba sasa mimi nitakutambulisha tu hapa, wewe ndio bosi wangu, mmiliki wa hii gari na mizigo yote ni ya kwako. Kwa hiyo wewe jitahidi tu kuongea naye na vizuri pia, kama utaweza kutoka nje uongee naye, sawa eh? Ondosha kaka dada Elena, hilo limeshaisha tayari. Bora tumeshazungumza hayo mambo yote nitayamaliza mwenyewe. Wewe hata usijali, wewe tulia tu, wewe kaa hapo hapo kwenye kiti, tulia kama ulivyo, mimi ndio bosi wako, sawa? Haya, huyo traffic kashasema mbele yetu anatupiga mkono. Habari ya mchana dada, wewe ndiye mmiliki wa hii gari? Maana hii gari inatafutwa. Hapana afande, mimi sio mmiliki wa hii gari. Gari hii inamilikiwa na huyo aliyekaa nyuma, siti ya nyuma hapo ndiye bosi wangu, anaitwa Kimaro Masawe. Huyo ndio bosi wa hii gari, lakini pia ndiye bosi wangu katika kazi, lakini pia ndiye mmiliki wa mzigo wa kwenye hii gari. Kwa hiyo kama unataka kuzungumza, zungumza naye huyo. Basi na mambo bosi wako atoke nje ili nizungumze naye, maana hii gari inatafutwa sana sana sana. Nimepigiwa simu muda mrefu sana kwamba itafika boda muda huu, na sasa muda huu huu kwa kweli imefika pa boda. Sasa naomba bosi wako nje ili nizungumze naye. Kimaro, kama ilivyokuwa makubaliano yetu, sisi tayari tumeshafika, tumekamatwa na traffic hapo. Kwa hiyo wewe shuka uzungumze naye. Mimi tayari nimeshamuelezea kwamba ndio mmiliki wa gari hii na wewe ndio mmiliki wa mzigo pamoja na mmiliki wa shughuli nzima hii, kwamba wewe ndio bosi wangu. Sasa na kwamba ushuke nje ili uzungumze naye. Mimi nitakuwa tu niko kichakani kidogo na chimba dawa, sawa eh? Nitarudi kama dakika 5 tu hivi, maana nataka niwapishe kidogo mzungumze mazungumzo yenu mmalizane, sawa? Basi mrembo, wewe nenda kachimbe dawa la sasa, lakini usichelewe sana, maana mimi unajua tu nikimalizana na traffic chap chap hapo natakiwa tuendelee na safari, na mimi pia nina haraka kidogo, maana kuna mzigo pia natakiwa niufuate huko boda. Sasa uchimbe dawa chap chap basi ili tuendelee na safari, lakini usijali, mimi namalizana na wewe traffic. Wewe hata usijali, wewe tulia hapo hapo, yani wewe kwanza mimi nidhani unatulia hapo hapo tu tumalize mara moja, lakini basi wewe nenda kachimbe dawa kama unajisikia kuchimba dawa, sawa? Afande, habari yako? Naona umetusimamisha hapo, unasema hii gari inatafutwa sana. Kwani tatizo ni nini? Na mimi ndo mmiliki wa hii gari, na gari haina matatizo yoyote, na tumetoka vizuri tu nyumbani, tumeanza safari vizuri na tunavuka boda, na huyo ni dereva wangu na mimi ni bosi wake, na mimi ndo nilimwajiri, na mzigo wote kwenye hii gari ni wa kwangu. Sasa unaposema kwamba hii gari inatafutwa sana, sielewi shida ni nini. Afadhali kabisa, ni kumbe wewe ndo mmiliki wa huu mzigo, maana tulikuwa tunajiuliza kwamba mmiliki ni nani, na tulikuwa tunachanganyikiwa polepole kwamba tutapata wapi mmiliki. Yaani mimi nilijua huyo dada ndiye mmiliki, kumbe wewe ndo mmiliki. Yaani kwa nini tunahangaika kila saa hapa? Hii gari imebeba madawa ya kulevya, na sisi tulishapigiwa simu kwamba tuikamate na madawa ya kulevya. Kwa hiyo hapa tuna shida, tumesha tayari umeshakubali, na hapa nilikuwa nakurekodi kwenye hiki kimashine changu kwenye bega hapa. Tayari sauti yako imeshafika kituoni. Kwa hapa cha kufanya wewe ingia kwenye gari, ukae utulie huko ndani, na mimi nitaondoka na wewe moja kwa moja mpaka kituoni. Kwa hiyo naomba usiendelee kujitetea na kujielezea zaidi. Ushahidi umeshakamilika kila kitu, wewe ndio mmiliki wa mzigo, wewe ndio mmiliki wa gari, na wewe ndio bosi wake huyo dada. Na huyo dada sasa hivi hapo sijui kwa nini ameenda huko kichakani, umemruhusu ameenda kichakani kwenda kuchimba dawa. Maana ni dereva wako na yeye pia anatakiwa aende kwenye ushahidi kwamba wote mlikuwa mnaenda wote. Hebu mfanye mpigie simu basi arudi haraka haraka hapo. Yesu na Maria. Piru, nimeshaingia cha kike tayari. Afande, kusema ukweli mimi sio mmiliki wa hii gari. Mimi sio bosi wa huyo dada. Mimi sio mmiliki wa huo mzigo. Kwa kweli kabisa mimi nimejichanganya tu hapo katikati, hata nikose elewi ni nini huyo dada anataka kunisakazia. Na amenisakazia hapa anasema nenda kuchimba dawa. Huyo dada atakuwa anakimbia huo mzigo wake. Kwa kweli mimi sio mmiliki wa huo mzigo, afande, naomba tu unihurumie kwa kweli. Hapana, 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 siwezi kukubali kukuishia hivi hivi. Hapana kwa kweli. Mimi nimebeba tu kama lift hapa, nilikuwa naenda boda, na hata ukichukua nani passport zangu angalia tu. Mimi naitwa ndio Kimaro Masawe. Ndio, lakini sasa mimi sio mmiliki wa hii gari. Mimi sio mmiliki kwa kweli. Hapana, hapana. Huo ni upumbavu wako kijana. Siwezi kukusikiliza kabisa kwa hoja zako za kipumbavu pumbavu. Umebebwa kwa lifti au umebebwa kwa niaba au umebebwa sijui ni rafiki yake. Wewe sinijui nini. Mimi ninachojua wewe ni mmiliki na nimetambulishwa na huyo dada, wewe ndiye mmiliki wa hii gari. Hayo mambo mengine na maelezo mengine utayatoa kituoni na kujielezea huu mzigo ni wa nani. Wewe ndio utatupa ushahidi sasa. Huyo dada ametoweka hapa, atuleta ameenda wapi? Mpaka sasa hivi hajarudi. Wewe unadhani ni nini? Imeshapita nusu saa sasa. Amekwambia dakika 5 anarudi. Haya, yuko wapi sasa? Sasa hilo ni wewe na yeye. Hayo mtajuana wenyewe, na wewe ndio utatupa ushahidi wa kumpata huyo dada vizuri kabisa, na mnajuana, mnaonekana. Na hivi kwa nini ulikubali mawazo, wewe ndio bosi wake na ndio wewe mmiliki wa huo mzigo? Sasa hivi unakuja kunikana. Hiyo ni wewe na yeye. Hayo mimi hayanihusu. Haya, ingia kwenye gari, nimeshasema, na utulie muda, na wale wako ukimbie uone. Eh, tate nane.
Hata siamini nimekuwa kimama mbwinyo kipurunyu mabwinyo. Yaani kweli nimeingizwa mkenge namna hii jamani. Yaani ule dada ni kipwidu. Yaani kweli ameniingiza mkenge hivi jamani naenda kupotelea jela kipumbavu jamani kwa makosa ambayo sijayatenda. Eh jamani mimi jamani kimama mbwinyo jamani nimeingia cha kike jamani kangarubeta mimi jamani kichwa changu ni njuko yaani hamna kitu kabisa kwa niki kichwa. Jamani kichwa ni nazi ukitikisa kabisa unaweza kusikia maji huko ndani. Yaani kweli nimeingizwa cha kike kipumbavu. Eh Yesu Kristo. Eh mama yangu mimi. Eh tata nane jamani nasikia tumbo la kuhara. Jamani uwi mimi trafiki ni hurumie mama wangu nitakufa.